Wapendwa, Mungu wetu sio katili. Mungu wetu ni Mungu mzuri. Yeye anasema hata jaribu likija, wapendwa, atatuandalia na mlango. Hapa ametaja ni jaribu. Lakini kama jaribu anaweza kutuandalia mlango, basi hata kipimo ataandaa mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kufahamu ni kwamba kwa Mungu halitoki jaribu. Kwa Mungu kinatoka kipimo. Lakini kwa shetani linatoka jaribu. Haya, tunarudi, tunaenda kumwangalia mtumishi wa Mungu Ayubu. Biblia inaniambia kwamba siku moja shetani alizunguka zunguka huko na huko duniani, lakini akaonekana mbele za Mungu. Mungu akamuuliza, "Umetoka wapi?" Akasema, "Nimetoka duniani kutembea huko na huko." Akasema, "Umemuona mtumishi wangu, mtu wangu Ayubu?" Wapendwa, kumbe Mungu hujivunia watakatifu wake walioko duniani. Mungu anasema huyu Ayubu ni mtu mwaminifu, mtu mkamilifu, mtu ambaye anaokopa uovu. Huyu Ayubu, shetani akamwambia, "Ah, ni kwa sababu umempendelea sana. Hebu niruhusu basi mimi nimguse." Akasema, "Roho yake usiguse. Lakini mali zake jaribu." Wewe ni mtu unafahamu. Sitaki kurudia mambo haya. Lakini inaonekana alipata mambo magumu sana mtumishi wa Mungu Ayubu. Mali zake ziliharibika, watoto wake wakaharibika. Lakini wapendwa, ni kweli kabisa kwamba kwa kuwa Mungu hamjaribu mtu, Mungu aliruhusu kipimo kwa Ayubu. Lakini kwa kuwa mtekelezaji ni shetani, shetani alipeleka jaribu. Tuna ushahidi wa maandiko. Tuna ushahidi wa maandiko katika Injili ya Yohana 10:10. Biblia inasema kwamba shetani amekuja kuchinja, kunyonga na kuharibu. Lakini Kristo amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Tena sio tuwe nao kidogo, lakini tuwe nao tele, abundant life kwa wenzetu wanasema. Tuwe nao tele, maana yake nini? Maana yake yeye hawezi kuja kutuharibu sisi. Mungu anatuletea uzima, lakini shetani ndio analeta uharibifu. Kwa kuwa Mungu amemruhusu, basi yeye alipeleka uharibifu. Kwa hiyo Mungu hamjaribu mtu, bali mtu jaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe.